Azam Jeli. Huyu mrembo anatosha matoshi. Hebu nione kura ya Zozan Keheka jameni. Haya. UDA na Kenya Kwanza. Haya, harambe. Harambe. Sasa nataka niwaulize, siku ya kura ni gani? Tarehe gani? Mwezi gani? Mnaamuka saa ngapi? Mnapigia William Ruto. Sasa hamulali, hamulali. Haya, haya, haya. Sasa mnapigia timu ya Kenya Kwanza kura. Sinione kura ya William Ruto na Gachagua. Sasa, Your Excellency, kwa sababu utakuwa the fifth president of the republic, hawa watu wa Naivasha na Mai Mahiu, tunataka tusaidiane ile industrial park tuijenge ili vijana wetu wapate ajira. Na pia, Your Excellency, hapa kuna shida sana ya maji. Mae, neguo. Kwa hivyo ukiingia, hata kama maji ni ya county, nataka utushikilie tuweze kuletea hawa wangwana maji. Wanasema kuna pipe zinapita hapa zinaenda huko kwa mashamba ya mtu na inywe motiro na mae. Na gide tiguo. No hii dare unetoroka konina. Neguo. Nemogo tonyiterera. Nakura shianyu. Ona tuwa shabio. Ona tuwa igerero. Na pia nataka kusema, machiefs wetu tunawapenda. But musitikie kutumiwa vibaya na serikali inaenda nyumbani badala ya siku mbili. Mukumbuke hiyo mzigo, hiyo burden, utabeba peke yako kama chief ukienda kuleta incitement ama kama DO. Sindio hiyo? Kwa hivyo wananchi, nataka kuahidi, nataka kuendelea kuwaomba kura zenu for governor, na tukiingia kazi nitawafanyia sawa sawa. Sindio hiyo? Hospitali nita make sure kuna jawa, mabarabara tutatengeneza, tutaleta pesa ya kuwakopeshea za biashara bila riba, wakulima tutashikilia, na maema hiyo netogo tuwarana abere. Neguo, gaya mora adhime, amweke wega, na jumaine, mogo okera tene, motoririkane. Kura ya Susan for governor, na ya timu ya Kenya Kwanza. Gaya mora adhime, na mweke wega, na mudhina bere gutoririkana. Asante sana. Basi, si mumesikia hiyo maneno Susan amesema.